You're watching Saturday Night Live. Thank you so much for staying with us. Now, many women you encounter will tell you they have come across domestic violence. Few will say little or nothing about it. But many women have died. Others have been scarred in the hands of the men in their lives. Starting this weekend and every other Saturday, we will be taking a look at the amazing stories that are being told by Kenyans who have gone through difficult times and live to tell the tale, just as Catherine Omwando documents the life of a woman who went through domestic violence. She didn't give up. She lives to tell the tale. Her sense of touch is distorted, but Janet can still feel with her hands. Before the incident, Janet's beauty was the talk of the town. Kama sasa ningeambiwa ati siku moja nitakuwa nimekatwa vidole, ningekuuliza nani na hii urembo yangu. Pole sana. As the story goes, she married her love in 1999 and bore him a son the next year. 2 years later, in 2002, another boy, and a third in 2005. But then a side of her husband she didn't know existed began to emerge. Na tukaachana na yeye maina akiwa na miezi tatu, hiyo 2005. Nikarudi kwetu, wazazi wangu wakaniambia siwezi kaa huko na watoto, nitoke niende. Nikaenda kwa brother yangu, akanikubalisha nikae kwake miezi tatu. Nikaanza kutafuta vibarua za kufulia watu manguo, kuchota maji, ndio nipate kulisha watoto wangu. Mungu alinibariki, nilikuwa nafanya hiyo kazi mpaka na jioni najipata niko na 1000. After a year of separation, Janet came back to Nairobi to work at the Gikomba market as a trader. 2006 mwezi wa sita ndio tulipatana na mume wangu kwenye nilikuwa naishi Dadora, nikitoka kwangu nikuja job. Tukapatana mali railways, mali train inasimamanga. Sikuwa nimemuona, akaniambia nisimame. Sigetoroka juu nilikuwa najua kuna mbio kuniliko. So nilitia amri nikasimama. Kusimama ndio akaniambia nimetumana urudi, umekata. Nikamwambia mimi kwako sitarudi. Hapo hapo hakuna neno lingine tuliongea, alinitega, nikaanguka chini, akanidunga kisu 4 kwa mgongo na 1 kwa tumbo. Sikuwa na haja ya hivyo wanasema nilimdunga kisu. Lakini wakati nilimwelekeza mpaka pahali nilikuwa na fikiria, nilikuwa nataka nimkate mapua na nimkate mdomo ili sura yake iharibike. Lakini tulipofika mahali nilikuwa nimemwelekeza, yeye aliweza kupiga nduru na kukaa na watu wamekuja. Sasa nikamdunga hiyo kisu, hivyo nilimdunga ni sawa. The police told Janet to report her husband if she saw him again. Advice in hindsight, Janet says she should have taken, because the following month she would meet her fate. Hadi after kunidunga na hiyo kisu, on July, hiyo mwaka tu, tarehe 17, nikashuka Nissan 32 kutoka Dadora. Nikashuka hapo OTC, nikiteremka sasa hivi Litero, ndio nivuke roundabout hiyo iko hapo niende Gikomba. Hapo ndio tulipatana. Alikuwa anakuja nyuma yangu kulingana na wale walikuwa hapo wanakuaga na breakdown wakiniambia. Alikuwa nyuma yangu lakini mimi sikuwa nimeangalia nyuma, so sikuwa nimemuona. Kufika hapo alinishika na huku nyuma. Nikaangalia nyuma hivi nikaona ni yeye. Akaniambia nimetumana urudi, umekataa kurudi. Akaniambia sasa nimekuja kukuua. Nilimjibu, Guy John, usiniue. Juu anaitwa John. Kumbuka niko na watoto na mimi wanategemea. Akaniambia, akarudia tena nitakuua. Sikuongea tena. Akanimwagilia petroli kwa uso. Akawasha kiberiti,
akaenda yeye akaniacha niku hapo. So kuni cheke kidogo nisirie. Oh my God, guys. Aliniacha nikiwaka. Naweza kusema maji yakiwa yamezoreka, maji yakimwagika huwa hayazoreki. Yalimwagika kwake na akawa katika hali yaliyo nayo, yamemwagika kwangu nikawa katika hali ya ufungwa. Yangu yataisha, yake hayataisha. Namwambia kwa kumharibia sura yake, afadhali John claims he abused his wife because she would cheat on him on several occasions, an accusation Janet denies and says that it was him who broke the marriage with his infidelity. Nevertheless, Janet says that it's all in the past now. John's 10-year jail term comes to an end in 3 years, but the wardens here at committee tell us that he has truly reformed and could be let out sooner than that. Back in Waivaka, Janet is making plans to move. Kubadilika, nimebadilika sana. Hii muda amenipea hapa imenibadilisha kwa kiwango kikubwa. Mimi sio yule mtu aliyetoka huko, sio yule mtu alitenda hiyo kitendo. Hapana. Inawezekana kwa sura pengine inaweza kuonekana ni huyo mtu, lakini hata ukiangalia picha ya yule mtu alitenda hiyo kitendo na yule mtu atakayetoka jela kwa majaliwa Mwenyezi Mungu, ni watu wawili tofauti. Mimi naonanga kama atanisopo juu si safari moja au pili au tatu amejaribu. Naongeanga tu kuhusu kili ya kisu na ya kunichoma. Kuna ingine alikuwa amenipeleka kwa makaburi anizike huko, hiyo hakuna mtu niliambia. Kuna ingine alikuwa amejaribu kunirusha kwa mto, so ni kama mara tano amejaribu kuniua. Mimi hajawahi sema nimemfanyia nini, lakini nikiongea na mamake anasemanga eti hana ubaya. Though John regrets what he did to his wife, it doesn't take the scars away. Janet must now deal with a society that does not know about her ordeal or understand it. A society that still deems domestic violence as a subject to be discussed behind closed doors. Kwenda kwetu, kuna venye ninafanyiwa madharau, naitwa kiwete, kioje, kiwete. Hiyo jina sitaki, hata saa hii. Mimi si kiwete. Hata pesa ya watu wenye wajiwezi wakiendea, mimi siendeagi. Ni imani niko nayo, by the way. Nimejikubali. So, saa ile nasema nampenda, simpendi ati akuje akae huku. Siwezi kaa na yeye. Ni vile ni nimemsamehea. Naomba Mungu amsaidie, hata mwenye ataoa asimfanyie kitendo kama hii. Victims like Janet do not speak of their ordeal until they find themselves on a hospital bed. Domestic violence still remains one of the least convicted crimes in the country, and no one really wants to discuss it, whether it's against a man or a woman. Discussing domestic violence may not necessarily be the solution, but it sure is a step in the right direction. Catherine Omwando for Survivors.